Wanana watu naisi hapa ni wajaluo na wakisi. Round 1. Desimond ye living in the ghetto. Desimond ye zava zava zava. Desimond luku. Luku for solution. Out of it trouble. Round 2. Ay kusu mukile kahina ngino. Na yamumuna hai chumba. Time to do back. Time for defense. Time for attack. Yeah. Nilikutana na mulo pamoja. Uone kama unaweza athirika ukiwa hapa mahali huko? Hapa naweza athirika hata naweza kufa kwa sababu naangalia naona kuna tuko na mahali pa hatari. It was at this moment that he knew. Final round. Anguka na. Anguka na cheki. Anguka na. Kaimu adani. Anaki wanasema asandi ya matekini. It is finished.